Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BMT Politics. Mambo yanaendelea kuchemka kule jijini Nairobi, huku wabunge wakiendelea kujiandaa ili kushiriki kwenye zoezi la kupiga kura ili kupitisha ama kukataa mswada wa fedha wa mwaka 2026-2027. Kwa upande mwingine watazamaji wangu, kuna makundi ya waandamanaji ambao walikuwa wamefika kwenye headquarters ama ofisi za Inspector Generali wa polisi siku ya leo ili kupeana petition na kupeana habari ya kwamba mwezi wa 6 tarehe 25 kuna maandamano makubwa ambayo yatakuwa yanafanyika kule jijini Nairobi ili kuwakumbuka Wakenya na vijana wa Gen Z ambao walipoteza maisha yao kwenye maandamano ya mwaka 2024. Kabla siendelee kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule jijini Nairobi, ningependa kuomba mjunge nami hapa BMT Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa kule kwenye bunge la kitaifa, huku wabunge wakiendelea kuzungumzia, wakiendelea kuchambua finance bill ya mwaka 2026-2027. Tayari imekumbana na wabunge ambao wanaendelea kuikataa, wakiwemo wabunge wa the United Opposition. Na tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, wabunge ambao wako kwenye upande wa Rigathi Gachagua ama wa United Opposition wako kule wa Munyoro, ambako wanafanya mkutano sasa hivi kabla ya kuelekea moja kwa moja mpaka kule jijini Nairobi. Na akizungumza siku ya leo watazamaji wangu, former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua amewaomba wabunge kutoka kwenye upande wa the United Opposition waweze kupinga finance bill vile ambavyo inawezekana, wasijaribu kuivotia yes. Kwa upande mwingine nao wabunge kutoka kwenye upande wa serikali ya Kenya Kwanza wanaendelea kuisupport, wanaendelea kukubaliana nayo. Na kwa hivyo leo watazamaji wangu, msema kesho ni muongo. Wananchi ndio wanataka kujua, je, wataipitisha ama wataikataa. Nataka nikupeleke kwanza mtazamaji wangu pale jijini Nairobi uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, ambapo James Orengo, kama vile mlikuwa nimekufahamisha hapo awali, Martha Karua, Willy Mutunga, former governor wa Makueni County, Mheshimiwa Kivutha Kibwana, ni baadhi ya viongozi ambao wameweza kufika pale kwenye headquarters za polisi, wakiwa wameandamana pia na wazazi wa Rex Masai na wengine ambao waliweza kupoteza watoto wao kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025. Kabla sija kupeleka pale ground mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BMT Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi. Wakidai wameshinda, kumbe badala yake mapambano yaendelea. Mapambano yaendelea. Mapambano yaendelea. Wakidai wameshinda, kumbe badala yake mapambano yaendelea. Mapambano yaendelea. Wakidai wameshinda, kumbe badala yake mapambano yaendelea. Mapambano yaendelea. Mapambano yaendelea. Wakauana Njoki, wakidai wameshinda, kumbe badala yake mapambano yaendelea. Mapambano yaendelea. Mapambano yaendelea. Wakatushika bure, wakidhani wameshinda, kumbe badala yake mapambano yaendelea. Mapambano yaendelea. Mapambano yaendelea. Waliua majenzi, wakidhani wameshinda, kumbe badala yake mapambano yaendelea. Mapambano yaendelea. Mapambano yaendelea. Waliua Kimathi, wakidhani wameshinda, kumbe badala yake mapambano yaendelea. Mapambano yaendelea.
yaendelea, yaendelea. Ayo mama, ayo mama, ayo mama, ayo mama, natakayo wasikie. Mapinduzi yaja Kenya, mapinduzi yaja Kenya. Wakenya wameungana, Wakenya wameungana. Maandamano yaendelea, maandamano yaendelea. Maandamano haki yetu, maandamano haki yetu. Ayo mama, ayo mama, ayo mama, ayo mama. Nakindiki asikie, mapinduzi yaja Kenya, mapinduzi yaja Kenya, mapinduzi yaja Kenya, mapinduzi yaja Kenya. Viva comrades, viva, viva. Mafaita, vijana wetu, mafaita. Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi. Wakenya wanasema ya kwamba wapatiwe fursa, na hiyo siku ya tarehe 25 ikiwezekana ikuwe kama public holiday, Wakenya waweze kuwakumbuka wenzao kwa kuingia kwenye maandamano ya amani, waweze kuingia kule jijini Nairobi. Lakini hatujui watazamaji wangu kama serikali itaweza kuruhusu hilo liweze kufanyika, kwa sababu kulingana na matakwa ama demands ambazo hawa makundi ya kutetea haki za binadamu wamepeana siku ya leo, wanasema ya kwamba hiyo siku ya tarehe 25 ikuwe ni kama public holiday. Wakenya wasiende kazini, waomboleze. Kama utakuwa nyumbani kwako uweze kuomboleza na kuwakumbuka wale ambao walipoteza maisha yao kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na wacha tusubiri, je, kule kwenye bunge la kitaifa mambo itakuwa namna gani? Kwa sababu tunapozungumza sasa hivi kuna baadhi ya wabunge ambao wameweza kufurushwa. Mbunge Majimbo Kalasinga amefurushwa siku ya leo pale kwenye bunge la kitaifa baada ya kutokubaliana na yale mambo ambayo alikuwa anazungumziwa pale, na hatimaye speaker ambaye alikuwa anashikilia kwa kipindi hicho, Farah Maalim, akamwambia kwamba amekuwa suspended kutoka pale kwenye bunge la kitaifa mpaka siku iweze kuisha. Hii ina maana ya kwamba yeye huenda hatoshiriki kupiga kura kwenye hii finance bill ya siku ya leo, akubali ama aweze kukataa. Na kwa mimi hapo watazamaji, lakini msiende mbali, kwa sababu nitakuwa nije vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha, hasa kutoka kule kwenye bunge la kitaifa, ambapo macho yote sasa hivi yako huko. Wakenya wanataka kujua hatima ya mswada wa fedha wa mwaka 2026 2027. Kabla sitamtazamaji wangu, na wakumbusha tena mjunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, na pia mweze kulike, share na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi.